Ladies and gentlemen, hapa hivi nataka kuonyesha jinsi ya kumake money online in Kenya hapa. Wasee wengi wamechanuka hapa Kenya, wanatengeneza pesa online kutumia platform tofauti. Moja wapo ya platform ambazo huwa wazee wanatumia ni kama vile YouTube. Watu wanatoa video ndogo na wana-upload kwa YouTube, wanatafuta subscribers. Na mazee kaa subscribers umefika 1000, alafu 4000 watch hours, watu wana monetize YouTube channel zao, alafu na wana get paid. Na sasa wakisha monetize YouTube channel zao, YouTube huwa inalipa kwa kutumia advertisement ambazo zinapita hapo chini kama venye wanaona hivi, alafu wanapata paid via PayPal, na hizo pia zinaweza convertiwa kutoka kwa PayPal account zingie kwa M-Pesa account zao. Siku hizi tena watu wamechanuka, huwa wanafanya kitu inaitwa freelancer. Yaani unaenda mahali kwa website fulani, unasaka job yoyote ambayo unapenda na unafanya ambayo uko talented ndani. For example, kama vile kuna ile inaitwa Upwork ni freelance writing ambayo Wakenya wengi nimeona wameingia pale ndani na wanafanya mambo yao kwenye Upwork. Kuna design, kuna video, kuna transcription, kazi nyingi ambazo ziko katika Upwork pale. Ingine pia ambayo nimeona watu wameingia inaitwa Fiverr. Kwa Kiingereza inaitwa Fiverr. Watu pia wana sign up, wana register na wana login, wanafanya kazi pale, na wakishafanya hiyo kazi vyema, client anakuja na anawalipa kulingana na kazi ambayo wameifanya. Ingine ni Instagram. Watu wengi huwa wana sign up kwa Instagram na wana login kwa Instagram na wanaanza kupost mapicha pale kwa Instagram na wanaanza kufollow watu na pia mafans wanawafollow. After kusha follow mwenzako na uwe na 10,000 followers kwenye channel yako, inamaanisha kwamba hiyo channel imegrow, na isha grow au 10,000 followers, unaweza monetize sasa channel yako na watakuwa wanapisha pale advertisement kwenye channel yako ya Instagram. So mafans wangu wa Instagram, big up juu wamenisaidia sana, pia nimeanza kupata adverts kwenye Instagram yangu. The easiest thing on Instagram ni kwamba ni follow more people will follow you back. Kama mimi sasa picha zikuwa nyingi, lakini nilikuwa nafuata watu, kuna wafuata usiku na mchana, na nikiingresi hao pia walikuwa wakinifuata usiku na mchana, ndio maana nikapata 10,000 followers kwenye Instagram. Facebook pia imekuwa mahali penye watu wanatengeneza money online kwa kupitizia pale advertisement kwenye Facebook zao. For example, kama mimi niko na commodity fulani, naipiga picha na naiweka kwa Facebook page yangu, na mtu anaklik hiyo URL na anabuy, na akisha buy anapewa commission, na mimi pia napata commission ambayo ni nzuri. So it means I'm making money here online. Watu wengine pia wametumia websites, wanaunda video kama blogs. Mtu ana write content ambayo anapenda, maybe mambo na health, food, hygiene, maybe yeye ni mtu ambaye anatoa news, anaandika kwenye website yake hiyo, na ana attract more traffic kutoka kwa kutumia hiyo website yake. Akishapata traffic wengi, pia ana monetize hiyo website yake akitumia AdSense account. Sasa mtu yeyote ambaye atakuwa anakuja kwa hiyo website atakuwa anapata hizo advertisement, na pia huyo mtu mwenye ako na hiyo website atakuwa anapokea pesa ambazo zinakuja kwa advertisement. Hii website ni rahisi sana, bora tu cha kwanza create account
alafu login, uweke an article ambayo unataka kuweka, alafu una publish it. Unatafuta domain ambayo ita host hiyo website yako. Hata ukilipa shilingi 100 kwa mwezi, lakini inatuma hiyo website yako ikitembea kila mahali, ili ilete traffic ndio ipate monetize hiyo website. Sasa kama umepokea hiyo vitu, nataka like hii video na subscribe, kwa sababu vitu vingi vingi vitatokea, mimi nitakuonyesha na tutaenda pamoja.